Ukiona mtu anakufanyia fitina, ukiona mtu anakufanyia hila, ana usuda, anakufanyia na ufisadi, kasome Biblia yako. Ukiona mtu anachuki na wewe tu na hasira, unajaribu saa nyingine kutafuta nimemkosea wapi. Unatafuta mpaka ulichomkosea mfukoni upati. Na saa nyingine unapata mpaka ujasiri wa kwenda kumuuliza, nimekukosea nini? Na yeye anakazana, hujanikosea chochote. Lakini ukimpa tu mgongo, anatafuta kila namna ufukuzwe kazi, anatafuta kila namna biashara yako iharibike, anatafuta kibali ulicho nacho kwa kiongozi, kibali ulicho nacho kwa Mungu, kibali ulicho nacho kwa ndugu na jamaa, kibali ulicho nacho kanisani, kivurugwe kabisa. Na saa nyingine ni marafiki zako ambao usingetegemea. Wengine ni ndugu zako wa tumbo moja usingetarajia. Wengine ni watu umekuwa nao pamoja, na wengine inawezekana umewasaidia kabisa kufika walipofika. Lakini wamekugeuka. Wana hasira na wewe hata hujui umetoka wapi. Wana wivu ambao hujui umetoka wapi. Hujaenda pale kwa ajili ya kujivuna kwa namna yoyote ile. Hakuna mtu yule yoyote ambaye anajua Mungu amemfikisha mahali alipo anaweza akajivunia nguvu zake. Hayupo. Biblia inasema kama kuna mtu anayejisifu, ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Lakini asijaribu kuongeza kitu kingine chochote, kwa sababu si yeye, bali Bwana pamoja naye. Akishajua namna hiyo, hawezi kujivuna. Hakuna namna yote. Yusufu asingeweza kujivuna. Na kwa namna hiyo unahitaji kujiandaa, unahitaji kujipanga, kwa sababu katika msimu mpya ambao tunaingia, kama hujawahi kuona kwenye msimu mingine, lakini hili jambo liko katika msimu unaoingia sasa. Katika msimu unaoingia, hili jambo lipo na linakuja. Kama mtu hajakueleza, mimi nakwambia katika jina la Bwana Yesu Kristo ninakwambia ya kwamba kuna wivu utatokea, na utakuwa ni ushindani mkubwa sana ambao usipojua namna ya kushinda. Ningekuwa na mistari ya kutosha nafundisha tu juu ya wivu peke yake, ningekupitisha uone. Biblia inasema nani atakayeweza kushindana na wivu? Nani? Maana yake ni kwamba kuna nguvu fulani ndani ya wivu inaweza ikakublock, inaweza ikakuzuia usisonge mbele kabisa. Na Biblia inazungumza wazi kabisa, palipo na wivu pana ugomvi. Hiyo mistari iko ndani ya Biblia. Nenda katafute, fanya Bible study yako juu ya neno wivu, alafu uone. Ukisoma kwenye Kiswahili unaweza usipate vizuri, tafuta Kiingereza, ndipo utapata haya maneno.